ndani na si nje ya mji wa Bethlehem. Leo pametokea furaha na vifijo na shangwe, watu wakisherehekea kuzaliwa kwake Mwokozi. Mwokozi huo ambao jina lake lilipatikana kwa urahisi kwamba alikuwa akiitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Hata hivyo, watu baadhi hawakupenda kuzaliwa kwake akiwemo mfalme Herode. Walimuandama na kutaka kumua, lakini ilishindikana. Nikilipoti kwa yaliyojili Bethlehem, ni mimi Johnny wa Against Devil Family Tanzania. Hiyo mimba ya Mariamu ilikuwa ya uwezo. Hiyo mimba ya Mariamu ilikuwa ya uwezo wake Baba Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Hata sauti toka juu isikika ikifariji, Mariamu tazama utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na utazaa mtoto wa kiume, jina lake utamwita Emmanuel, yani Mungu pamoja na wanadamu. Mariamu na mume wake walianza kuwagaika. Amezaliwa Kristo Yesu, yani Mwokozi wa wote. Wasiwasi kwa shetani na shangwe ziwe kwetu, furahi yoye. Acha tone jikongoje, nikoleze machache yalofurika ndani ya moyo. Kuzaliwa kwake kulikuwa kwa shida. Walikosa mahali azaliwe Emmanueli, kwenye zizi la ng'ombe ilibidi azaliwe. Mama jusi nao waliongozwa na nyota, kwenye zizi la ng'ombe ndipo walipomkuta Mwokozi kazaliwa. Waliongozwa na nyota, kwenye zizi la ng'ombe ndipo walipomkuta Mwokozi kazaliwa. Zizi la ng'ombe, Mwokozi ulipatikana, na alikuwa jambo hata nyumba ukitazama. Mama jusi kama mashabiki mbali wanafuata nyota, hata hivyo hawakuchoka. Waliongozwa na nyota, kwenye zizi la ng'ombe ndipo walipomkuta Mwokozi kazaliwa. Waliongozwa na nyota, kwenye zizi la ng'ombe ndipo walipomkuta Mwokozi kazaliwa. Simba wa Yuda, bwana wa majeshi, wanyabu sala na uchesi. Na naitwa Ima, kawaida yake yojituma, pamoja nasi, mina mwita Sterling. Waliongozwa na nyota, kwenye zizi la ng'ombe ndipo walipomkuta Mwokozi kazaliwa. Waliongozwa na nyota, kwenye zizi la ng'ombe ndipo walipomkuta Mwokozi kazaliwa. Thank you.
Papi, we, Shangirieni, Kazari.
mkwati amezaliwa Namururu kile mweza mkwati we abati we Shangirieni kazaliwa Amusekele abati we Shangwe wapendwa